Bingwa TV. Ukiachana nayo sasa. Mzee mzima. Mzee Vasake. Vasake. Wanasemaje tio? Salimia mafans. Aina kwa tarehe 17. Nairobi cinema. We are killing it. Unasema sold out. Sold out. Jembe jembe. Nikwambia na mzee Dinga. Chelewa chelewa moto tickets yako. Ama ukipenda Biko. Dinga wote tunasema ndo wanakunywa pale na nini? Nairobi cinema. Guys, niko hapa na wazee wazima. Mimi nawaambiaga mimi sasa mimi mambo yangu. Poa poa nyaji. It's okay. Imeumia lakini wacha ni jaribu. Imeumia, unaona? Sasa Mazalama. Mimi nazo hapa na mahoteli za mabiaki kwani kuna Mazi hapa ni shambua ni eke mkuchi na hata sijapiga hoda. Kwa nesambu ya hizi, angalia vinywaji za hiyo tebi. Hii unajua ni drink. So guys mazi, pale Nairobi cinema, kuna concert ingine moja ya mwaka, ya kufunga mwaka. Unasema hindi inafunga. Yeah? Unasema 31st, sitai kwa changanya. Yeah? 17 is the new 31st. 17 November, Nairobi cinema. Yeah. Mkuje guys to support Vinny Flavor. Ujamaa metuwa hit after hit. By the way, Miss Jona msani metuwa hit after hit after hit. Ni wewe wa kwanza bro. Na sasa naenda kuzitoa. Na bado unajua na serious na mchocha. On a serious note guys. Mazee ni kwa dikte na kuweka mguu juu. So, on a serious note guys. Wewe, cheki na mchocha huyu jamaa. Ai, mimi nimemjua kwa mtaani, bado wanajua. Nimeona mapicha zenu before mkuu wati. Vinny Flavor bila dread, Biko bila dread. Hapo sasa hapo ni maternity Kasarani. Maternity. Where it all started. Yeah. Yeah. Na tarehe ndio concert yako ya kwanza. Of course. First. Yes. Tunakuja kuimba live na watu wangu nyako, tunakuja kuimba nao habibi, tunakuja kuimba nao senje. Alafu hiyo same day. Na toa zingine sita. Unatoa EP. Sasa hapo ndio kuna hit song. Sasa hapo ndio papa. Kuna collab. Ah, wewe is back siri. Pengine hata nitakuwa approach kufanya moja. Utakuwa umeharibu. Utakuwa umeharibu. Sasa unajua sasa yuko sema ati mimi niko kwa tuko na collab na wewe. Wataona yuko serious. Hata mzee alikuwa ananunua tiketi na tanzo. Usimbele basi salta wimbo. So umempigia hebu pigeni tu mimi nisikie. Hata na hiyo. Kuna nyingine ati ni demo Bungoma membo inaitwaje. Mimi najua na ngoma kadhaa. Ni kama heartbreak. Ilikuwa na album mbili. Demo ya kitale. Ilikuwa ni demo ya wimbo. Oh, ile yenye nilinyimwa kitale. Bas. Ile niliimba after nilinyimwa kitale. Lakini wana serious note, unajua nilinyimwa kitale. Lakini sasa wase, ikabidi nitoe ngoma. Ya kujikonsole nayo. Lakini mbili kwa na dem rembo huyo kitale. Anaibadi ya kika wako ya kitale. Sasa huyo dem nataka host red carpet kwa show yako. Yee ndio, hakuna red carpet. Red carpet host kukali. Yee ndio mehost hata ya inda juzi. Hii ya inda hii juzi malaika. Yee ndio ali host Maru Awards. Red carpet. Sasa mimi nataka host red carpet hapo kwako. Mbona una sura ya red carpet? Mbona alipinyima keki? Eh? Acheki chorea chorea. Jamaa anaturudisha nyuma bana. Uliona? Eh? Ama ndakuja na keti, na keti sikia red carpet. Lakini anajua ni eh pia ni fala. Ati hapo anataka. Hapo anataka ionekane amekula keki. Sasa akaamua kunirusha kwa ngori bana. Na unajua sasa kamera zilikuwa kaa 30. Wezi wa control wote waambie kateni hiyo part. So kendi kusudiwa. Mwanze iligulwa. Ilibidi niigule. Lakini mimi niliona unajua watu wajai uliza mbona nilitema hiyo keki. Was a bad omen. Keki ya hiyo ni alikata kukula. So kwa na udachwa. Si nilitema. Yeah. Bad omen bro. Bro, mimi kunisho demu keki akatae kula alafu ni imeze. Kwani mimi ni mjinga. Nilikataa kuikula. Haikugulwa. Mimi ndio mzao wa love. Mabibi wako wapi?
Like I was saying, my baby zao pia ni ma celebrities. Alive? Yeah, manze. Wow. Gina, Keshi. Bado metuwa nambali na Keshi. Sama. How many years? Nasketi ilikuwa kidogo kuwa huyu. Ama yo story ilikuwa inaenda aje? Gani yo? Nani Keshi? Keshi alikuwa wako before. Alafu mimi sana nindo. I am a Jimmy. Tamahanda akiwa mbigi tu mambo ndio litusumbua hakuna ngoto ndio litusumbua kwa 10 years ago tukishoot so itakuwa hivyo mbigi. I'm looking forward to see all my people there twimbe ma twimbe ni alafu hiyo ndisemaje exclusive release hizo songs mpya lakini mister kulifanya kuchukua place ndogo bro, you have a very big fan base. Unajua alinipigia saa ngapi? Alinipigia saa 9 usiku. Na akapata niko macho. Si unakumbuka? Nakumbuka. So, mimi nilikuwa sikuwa najua what you really wanted to do. Rage ningeje. Uliniambia baadaye. Unajua uliniuliza tu Nairobi cinema bla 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 tukamtumia namba. Bado ungeniambia unataka kuweka concert bro. Bro uko na fan base kubwa. Ujamana fan base. Do you know the capacity of Nairobi cinema? Yeah? Wewe imagine ujama 850. Amejilini. Ah, bro mejiangusha. Hapo naye. Another reason mbona they have to secure ticket wakiwa tu video kwa sababu stage. Ni ticket ni tetu bolu. Bolu. Johanne Senator. 2027 Nairobi. Hawana tunaye mwingine. Lazima akuje. Kama sasa nashika tu ticket bro, akishika ticket tao. Kama ticket yangu unakuwa na ticket 150 zenye utumii. Yaani bolu. Unajua sasa ona mdosi wetu. 2027. Senator. Nairobi. Yes. Nairobi. Wewe ni wewe na kaa uko na kura ya ocha. CDD.